Bachelor of Science in Agronomy. And so, Odongo, you're graduating in your young age. How wonderful it is. And you are coming up for a bank and you're going to come to get a quarter. Well, it's really a school person. As you get from someone, Odongo, you're testing a big yoko, you're going to be done. Then, stress. Sasa sikiliza. Mimi nikaenda nika apply kazi ya kufundisha chuo. But mbaya wakaniita. Nikasema nimeshaitwa kwenye kazi. Nimeitwa siku hiyo naitwa mambo alikuwa amelazwa mimi akaniambia nenda. Nikamwambia na kuachaje? Mimi ni first born kwetu. Na hatuna mtoto kike. Bahati nzuri mama ndio dada, mama ndio mama. Kwao tunamdikia sisi tunadeki tunajua kufanya kila kitu. Kaambia sasa chakula hapa anaambia hapana mzee atapika. Mzee sasa yuko frustrated maana mama anasoma ya 9 kama sio kama sio ya 8 ulimi. Kimtuma mzee kanga aleta pazia. Frustrated. Na mwachaje katika hiyo mazingira? Aliniambia na mmoja tumalia nene. That is your life. Ni mtu kuta kuta ulimi. Mmoja ni sasa sisi nisaisha ni kamba kwa Mungu naenda kwa sababu mama anaondoka. Labda yamkini namzuia kufukuru usiku. Kaenda kwa ile job interview. Nimefika pale, nimekuta kwenye pale chairman wa pale ni pale. Akaniuliza, "Are you a Christian?" Nikamwambia, "Yes, I'm a Christian." "A Roman?" Nikamwambia, "No, I'm a Lutheran." "Wow. CV yako nilitoa CV. CV yako inaonyesha una leadership za UCF, ukwata na nini? Give us experience in this kwata USF thing. Nikaelezea, naelezea kwamba nilishakuwa mratibu wa michezo wa kwata nikatoa cheti. Nilishakuwa kiongozi si wa nilikuwa mwanzini, sasa hiyo si kwa form 4 nikatoa cheti cha uwazini. Nilikuwa makamu mwenyekiti wa wilaya nikatoa cheti cha makamu mwenyekiti. Nilikuwa katibu wa mkoa nikatoa. Nilikuwa mwenyekiti si wa nikatoa. Nikatoa kama vet 11 ya uongozi. Akaniambia sasa tuna nafasi mbili. Moja tunataka mtu akafanye akawe production manager. Pili tunataka mtu akawe trainer. Nikamwambia, "Yeye mtu kwa training." Nikamwambia, "Mimi ninapokuona wewe na CV yako, unaweza kuwa leadership." Ana shamba la kuku 20,000. Na wafanya kazi zaidi ya 50. Ananiambia, "Wewe unaweza kulead hicho." Nikamwambia, "Hapana. Napenda leadership. Lakini sio kwa jukumu." Kwa naomba unipeleke kwa leader kwa training. Very openly. Tukafanya discussion. 1 hour, wanifanya interview. Walikuwa watu watatu. Principal wa hicho chuo, yeye father, alafu na mtu mwingine ambaye ni planning officer. Wakamaliza. Wakaniambia, "Una kitu gani ambacho unaweza kutueleza?" Nikauliza maswali. Baada kingine nikaambia natamani mshukuru Mungu. Kwenye interview. Wasema unamaanisha nini? Nikaambia nataka nisali. Wasema sawa. Sababu swali langu kwanza waliniuliza, "Are you a Christian?" And they want to show them I'm a Christian. Nikamwambia naomba tukufunge macho tumshukuru Mungu. Nilipiga maombi nikamwambia Mungu asante kwa sababu ninakuja kwa report. Cuando lo hago, un palo, un palo.
wakajiriwe, kuna wengine mkajiajiri wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Wewe ukipata nafasi ya kusimama mbele ya watu wengine una kitu gani cha tofauti? Okay, unasoma wachungaji. Wewe na wachungaji wengine, what do you have something that is differentiating na wachungaji wengine? Maana kama kola wote tunazoniona, hakuna hakuna mwenye kola nyekundu. Wote ni hakuna, yani kama ni siku ya sijui siku ya kuweka mtambaba kijani, kutaikwa mtambaba kijani na leo sisi nzima. Well, you don't have something that is different. You must have something that is different in you. Bwana Yesu asifiwe. You create your own atmosphere. Tembea na Eden yako hapa hapa yenye matunda na mtu wa uzima ndani yake. Usisubiri kwamba kuna mtu. Mimi baba yangu mdogo alinitafutia kazi mahali ambapo nilijua kabisa nikienda na yeye kwa ajili ya serikali. Ndio baba. Kwa sababu yeye yuko serikalini kwa uongozi mkubwa. Ndio baba. Hadi leo tusalimiane tangu mwaka 2015 mwezi wa 9. Ndio ilikuwa message ya mwisho tunatumiana kwa simu. Atusalimiane kwa sababu nilikataa ku apply. Sio kwamba nimeitwa kwenye kazi, nimekataa ku apply. Anisalimie. Yaani baba yangu mdogo wewe ndio wake na baba tumbo moja. Ukiuliza sababu ya kwa nini ni kwa sababu eti alinitumia nafasi kwa fulani. Sijua nini, alikuwa pesa roho, wanajua kwamba na mtoto wangu ataenda. Mimi nilishamuomba Mungu, nikamwambia Mungu siendi kwa sababu baba yangu amenipeleka. Nataka niende nikijua kabisa Mungu ndiye amenileta. Yes. Sababu nikisema baba sitaona thamani ya wokovu. Wakaja watu kwenda nyumbani. Walinikosa. Kwenda nyumbani kumwambia baba yangu kwamba tunahitaji kijana wangu aje kufanya kazi. Yule mchungaji alimtuma, yani watu walimtuma mchungaji nyumbani. Mchungaji akaenda akamwambia na baba, akamwambia mimi sina mamlaka juu ya kijana wangu. Sababu hata yule nitaka awe engineer na pia ni mtu. Ndio kile ambacho mchungaji amesema, sio kaenda kusoma kitu kwa sababu baba amesema. Tamrudishia cheti alafu nabaki wewe una degree una cheti. Basi akampigia, akampigia simu sasa yule mchungaji akiwa na baba yangu, anambia bwana, tuna nafasi hii, tunataka ukaimu kwa muda, alafu tutakupa hiyo nafasi. Kaambia nashukuru sana, sasa hivi niko sina kazi, yani nimemaliza hivi. Unajua fursa, nataka nikwambie, utapimwa sawasawa na kile ambacho ulikuwa unakitaka. Utapimwa ndugu yangu, utapimwa. Unaweza kuwa unamaliza hapa, wewe umemaliza labda ecology, una mpango kumtumikia Mungu katika kuhakikisha kwamba unafanya kazi labda na talapa, alafu inakuja nafasi, wanakuja watu hapa wapona kwa wanakuona kwamba una potential, wanasema tunataka huyu kijana kwa sababu tunaona yuko very smart, anaweza kufanya kwa sales. I'm telling the truth, kwa sababu ya shida ya pesa unaweza ukaenda huko afu kaua kila kitu ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yako. Unaweza kuwa sales manager, lakini background ni college. Hii nisema amna, sitaweza kufanya hivyo. Maana nakumbuka mpaka nasoma nilikuwa namuona Mungu akinipeleka kwa sababu ya college. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Sasa nataka nikuambie hivi vitu vyote ili unapotoka hapo usitoke kwenye mkao kwamba umekuwa pazo kwamba hujui nini cha kufanya. Lazima ukae katika mkao ambao unajua kabisa ikitokea kwamba wana maombi hawajaniombea nina migeni. Na mtu nilimwambia nimpende, nikamwambia naomba unitumie CV yako. Alinikera hadi leo sijampigia simu. Anaenda kukopa CV ya mtu. Akasahau hata mwaka ambao huyu mtu aliweza tu. Yeye bado ni mwanachuo kwa watatu, lakini anaonekana amemaliza 2014. Alafu mbaya zaidi akatumia timu ile ya mtu. Na nilikuwa nataka nimtumie ile ile ya huyu mtu ambaye alipata kama huyu. Nikamwambia nitumie kwanza. Ana kiasi gani? Huyu mtu anaweza kusaidia.
One page. For yes, was true. One is true. And this one is over. Come on, I'm going to leave it. How long I still have to pick him up again. One is true. Now, one is true. Yes, what you want to tell you? When you make a job, you want to tell you? Put a couple who miss Mama Himara now in the ghetto. Asilimia mia, wakufanya hiyo kazi. Asilimia mia, wakuingia kwa mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu unajua neno lake linasema nini. Mara anasema nitakufundisha na kukuonyesha. Nikikushauri jicho langu likutazama, njia ile utakayofanya iendea. Ni tofauti na mtu mwingine. Ukija hapa mimi nitakufundisha, naweza nikushauri, lakini sitaenda na wewe. Mungu anaenda na wewe. Tena nasema mkabidhi mawazo yako, naye atazinyosha njia zako zinyoke. Au mkabidhi njia zako atanyosha mawazo yako ili ukiongea uongee hekima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na watu wengi wamefika chuoni wakajisahau. Wakizani kwamba wamefika. Hii freedom uliyoipata, ndugu yangu, hii freedom inaweza kuua au kukusaidia. Bora uonekane mchana leo. Kwa sababu hii dunia sio kweli. Wewe ni mhitaji. Hello? Na nakwambia hakuna jipya tena. Hakuna. Kuna hata moja. Nothing new. Yaani kama kuna sehemu ambayo inazalisha kizazi cha ajabu ni chuo kikuu. Ambao tunategemea watu wanaofahamu mkubwa. Biblia inasema wanayo maarifa lakini si katika Mungu. Na usiingie kwenye hiyo kitu. Toka hapo ukiwa na mawazo yako vizuri, una mpango kufanya project yako. Take action. Start now, not tomorrow. Kwenye hii program ya CYCA, tulikuwa tunaongea jana na yeye tena vitu vingine mtendaji amekugusia hapo. Tumeweka message ya objective kwamba tukutane siku fulani, tuongeze hichi kitu, tuongeze hichi kitu. We put it in writing. Mimi nafanya kazi huko, mwingine anafanya kazi huko, lakini we want to make sure kwamba tuna platform ambayo ina transform youth. Na one day you will see a foundation called the CYCA ambayo itasomesha watu bure 100%. Kama ambapo watu wanapata scholarship, mtu akasoma Ujerumani, mchungaji, unasomesha miaka mitano bure. Huyo mtu anapata faida gani? Na sisi wadau tuweke hapo, tumpe Bwana afune kama kambu zetu wazitaja na kusukosuko. Bwana Yesu asifiwe. It must start now. Nilikuwa na mpango, mimi nimesoma kilimo. Kwa nilikuwa na mpango wa kufanya project yetu. Kuku wetu wa kwanza tulifanya project, walikuwa nilikuwa vifaranga mimi nikapo vyote. Vyote mimi hakupona hata kimoja. Kachukua vingine siri, sasa hivi tunaongea habari ya kuku zaidi ya 300 yetu ilisitisha. Tukaja nasema hakuna kufeli. Hiyo ni practice. Sisi ambao tunafanya business tunajua ni trials. This is a trial. Try to say you succeed. How I succeed? When they vote that person, this is a cultivars. Yani bado zinaitwa lines that they have to release, lakini tunazo. Natamani saa nyingine tu naongea nikupeleka na shambani kwangu. Hilo shamba ambalo tunafanyia usione jinsi ambavyo nakwambia aina 66 za mtikio. Ila wewe ukija, tell me the truth, utakuwa tatu. Maana utaishia kuangalia rangi. Au mtoto wangu, majalao majani. Lakini pale kuna tofauti za ndani za genetics. Kuna tofauti za nje, kuna tofauti za mizizi, kuna tofauti za mbegu, kuna tofauti za namna maua yalivyochora. Kuna hiyo vitu vinatofautiana. Kwa hiyo unapokuja chooni, ukaamua kuingia maisha ya mtu mwingine, unaenda kuwa kitu ambacho Mungu alikiweka hapa siku hii kwa wakati huu. Na si mtu mwingine, hakuna mtu mwingine yeyote anacho kitu. Hata haijalishi mzaliwa, haijalishi baba yako mwenyewe. It doesn't care. Haijalishi mama yako story. Kwenda kumalizia.
Sasa watatu nasema utumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezo na uaminifu. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Si tu umkabidhi bali umtumaini ili afanye. Sasa sijamalizia habari ya Jafeti. Jafeti akiwa ameapply kazi 21 na anaitwa hata mmoja. Akanipigia simu ananiambiaje? Tumishi mbona siitwi? Nikamwambia yamkini hizo kazi sio za kwako. Maana uhakika wa kwamba ukiitwa hiyo kazi ni ya kwako. Sasa tukiwa tume akawa ameapply kazi moja imeshapita miezi 4 akapigiwa simu. Akapigiwa simu akaambiwa ndugu, naongea na ndugu Jafeti. Ndio. Ulisoma chuo fulani? Ndio. Ulia sasa umechaguliwa, umeitwa kwenye usaili tarehe fulani. Akauliza samani ndugu yangu, niliapply kazi gani? Sikilizi, ameapply kazi shida moja. Kwa si rahisi sana kumbuka huyo aliyempigia ni nani. Yule mtu akamwambia hivi, uliapply kazi fulani umesahau? Akamwambia ni kweli, kwa sababu kazi nakumbuka niliapply miezi 4 iliyopita. Akamwambia sasa umechaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ungekuwa wewe ndio ule uliyepiga simu, unaona kabisa huyu mtu hafai. Ajui hata aliapply kazi gani. Sasa akaenda. Akanipigia simu akaniambia nimeitwa na mimi. Nikamwambia hujaitwa kwa interview, umeitwa kwenda kwa ripoti. Kumbuka agano letu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda pale nje, asikiliza, ameenda pale nje kukuta watu wengi. Alijua ameitwa pekee yake. Kukuta watu wengi. Alafu baya zaidi, kuna watu wametoka kazini. Yaani wamekuja pale ana kazi tayari. Amekuja kuongeza hem anaama ofisi. Alafu ndio wamekaa pale nje wanapiga story, wanambia mimi unajua nafanya kazi fulani. Na uzoefu hii kazi imeanza mwaka fulani. Yaani yeye ana stress kwa sababu ni fresh. Oh, hata sokoni tunataka vitu fresh. Hizo experience za miaka mitano hakuna shida. Ila wakikutana na hii fresh, hiyo miaka mitano hawatahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesimama pale akaniambia mzee, yaani kuna watu hapa, yaani kuna watu ni mababa yanaonekana yameshika hizi vitu yanavifahamu, yanatapika tu vitu hapa nje. Nikamwambia don't worry, kwa sababu aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko wao. Akaenda kwenye interview, amepigwa maswali magumu, akatoka akaniambia mtumishi, yaani nikipita najua ni Yesu. Na wakili za mwizi anajibu. Ndio maana Yesu ameacha ujumbe magumu ili ujue kwamba yeye ndiye aliyekuita. Angetolewa marais ungesi ungejidai. Bas, baada ya muda mchache akaitwa. Kaambiwa kuja report. It was very shock. Wale wenye uzoefu, wale ambao walikuwa wanaongea pale nje hawajaenda. Afu fresh CV yake inaonyesha experience aliyonayo alienda field. Amekuja ameajiriwa. Hapo anaenda kusimamia msitu wa hekta karibu 14,000 na anafanya kazi 200. Position ya kwanza anaenda kuwa manager ya kusimamia watu wengine. Sasa sikilize. Na Mungu alipomwaminifu hakumpa kwa sababu anajua kuomba. Hakumpa kwa sababu yoyote. Alimpa kwa sababu ni mwaminifu kusimamia maagano. Na ndio maana anasema hata kama ninyi hamtakuwa waaminifu, yeye ataendelea kuwa mwaminifu daima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikwambie ndugu yangu, hauendi kupata kazi kwa sababu una GPA kubwa. Unaenda kupata kazi kwa sababu Mungu ametaka uingie kwenye hiyo ofisi. Haijalishi kwenye hiyo ofisi huyo mtu hayupo, ila wewe unaweza kuwa wa kwanza. Yusufu kama ingekuwa inatafutwa CV, asingepata ile kazi. Yusufu kumbuka, ameuzwa akitoka nyumbani kama mchunga kondoo. Ndugu zake wanamkataa kwa sababu ya ndoto aliyoibeba. Mchungaji ameona mtuoni, angalia mtu anayempa maono aliyonayo. Ndugu zake wa damu wanasema tumuangamize. Kwani kwa sababu ya ndoto aliyoota. Alafu wanamuuza kama houseboy. Aenda kwa houseboy kwa Potifa. Akiwa houseboy kwa Potifa, Biblia inasema nyumba ya Potifa ikabarikiwa. Na Potifa kuishia tukona baraka, akajua kabisa baraka ilitoka kwa huyu mtu. Akamwona kuwa mkuu kwenye nyumba yake, akamwambia sikiza. Yote huko ndani unaweza kutambua na sio acha mtu mmoja tu anaitwa mke wangu. Okay.